Naitwa Mwalimu Zenaisi Kwataki, natokea shule ya msingi Busiri iliyoko Katani Nyakaura. Kwa leo tumepata mafunzo kutoka kitengo cha wanawake waliotoka wilayani CWT wametuwezesha mafunzo aina mbalimbali. Tumepata manufaa kama vile tumejua haki zetu za msingi tunazopaswa kupata kama akina mama, hasa mama wajawazito pale. Likizo za uzazi zinakwendaje? Habari za mahusiano na mawasiliano kazini. Tumejifunza pia ujasiriamali, tufanye nini ili tuweze kumudu hali hii tulionayo. Changamoto tulizokuwa tunazipata kutuathiri kwetu ni kwamba hatumudu kazi zetu vizuri. Of course kazi hazitaenda vizuri kwa sababu umepata shida, sasa uipeleke wapi? Unakaa nayo, lakini utendaji kazi pia unakuwa hafifu. Mwalimu Zena Richard Muumba, na kishukuru chama cha walimu cha wanawake kimetupatia fursa ya kupata mafunzo haya ambayo kuna mengi tumejifunza tulikuwa tuyajui. Kwa mfano likizo za uzazi kwa wanawake, likizo ukipata shida kikazi. Mafunzo mengi tumejifunza ambapo tulikuwa tuyajui. Kwa hiyo sisi tutakuwa mawakala wazuri kwa wale ambao hawajahudhuria katika kikao hiki. Tunawashukuru na tunawakaribisha tena kwa mara nyingine. Waendelee kutufundisha kwa yale mengi ambayo hatujayajua, na tukaendelee kukitangaza chama cha walimu Tanzania na kwa upande wa wanawake ili kiendelee kutusaidia. Ushauri wangu kwa walimu wengine ni kwa, na washauri kwamba unajua hata mzazi anaweza kukukosea. Sasa kabla ya kuhama nyumbani utakiwa uongee naye ili aweze kukuambia kuna hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo niko na washauri walimu wenzangu kabla tujahama, kwa sababu haya ni masuala ya kiuchumi. Kabla uchumi wetu hujaharibika hujapotea, tujitahidi kutulia kwanza sehemu moja. Ninaitwa Mwalimu Evodia Kempa Njugleshen, natokea shule ya msingi Umoja B, lakini pia ni kiongozi wa chama cha walimu kwa ngazi ya uwakilishi wa walimu wanawake wilaya ya Biharamulo. Tumekuja leo tumeweza kuongelea kuhusu sera ya jinsia walimu wanawake, lakini pia tumekuwa na mada nyingine za kuwafungua walimu wanawake waweze kukielewa chama na pia katika maisha tunayoishi ya kiutumishi zaidi. Tumeweza kuwaeleza walimu wanawake wa kata hii kuhusiana na ujasiriamali kidogo, baada ya kufanya kazi mtu aweze kupata kipato kidogo. Pia tumewaelezea kuhusu mahusiano na mawasiliano mazuri wanapokuwa katika sehemu za kazi, hata wanapokuwa katika sehemu za zao za maisha ya kila siku kwenye wilaya hii. Pia tumewaelezea kuhusu mambo ya malezi ya watoto. Kama sisi wakina mama pamoja ni walimu, lakini ndio walezi wakubwa kwenye jamii, waweze kuwa na ukaribu na malezi ya watoto. Tuna wimbi la mambo mabaya yanayowakumba watoto wetu, tupate muda wa kuweza kukaa nao kuwaelimisha mambo yaliyo mazuri na mema, ili tusipoteze taifa la kesho. Na wao pia wamekuwa na mambo mengi ya kuweza kutuambia kama chama na kama kitengo cha walimu wanawake. Tumeyasikiliza changamoto zao, tutazifanyia kazi. Ni changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu kama viongozi wa kichama, na ni changamoto zinazoweza kutatulika, ila tu ni kwamba unakuta mwalimu hawezi kufahamu apeleke wapi changamoto yake. Kwa hiyo wamepata ufumbuzi mzuri wa masuala yanayohusu walimu wanawake.